Mheshimiwa Kalonzo, hapana jali hiyo, shikana na Obanya, shikana na Eugene, shikana na baba, shikana na Uhuru Kenyatta, hii kiti tutairudisha 2027. Kwa sababu jamaa alitumia tu uongo akadanganya watu. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituambia msifate uongo. Sisi tukafuata uongo. Mimi leo kwa niaba ya Wakenya wote ambao walidanganywa na Ruto, mimi kwa niaba ya Wakenya, mimi naomba msamaha Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta, ulituambia siku moja watu watakula nyama na tutameza mate. Sasa tumekataza watu kumeza mate. Kweli tuna yale yote ulitabiri tunayaona, tumeumia, the hustle is real. Maisha imekuwa ngumu. Mafuta ndio drive, mafuta ndio drive economy. Na mafuta ikipanda kila kitu inafanya nini? Inapanda. Maisha imekuwa ngumu. Sisi kama tunasikia maisha ikiwa ngumu na ule hasla wa chini. You cannot lead the country through lies. Hiyo ndio mambo tumeanza kuona. Ukweli wa mambo ni kwamba sababu ya mafuta kupanda Kenya sio sababu ya ile mambo wanatuambia ati Israel na Palestina, hapana. Sababu ya ushuru kupanda, mafuta kupanda, ni wenzetu kupandisha ushuru. Shida zile zile. Zile shida nyinyi mnapata hapa, shida hizo hizo ambazo sisi tunapata. Lakini wakasema, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituambia, lakini tumerufuka.